Hapo ndani nimepata kwamba kuna mashtaka mawili ambayo mimi sijui. Shitaka la kwanza ni kwamba mheshimiwa Eugene Wamalwa na mheshimiwa Oparanya wanashitaki kwamba walikuwa na malori ya chakula kwa airport, ati wanasema mimi nikamtuma nyinyi mkaenda mkoafuruka. Naamuru maho. Waliwe! Kwa hivyo, I know nothing about that. Yes. Number two, Baba Walabari, ati mimi nilipatia akina mama chakula kwa boma yangu. Waliwe! Inzi namu langa humula ajibrishuma wanje. Kwa hiyo mimi sijui kitu. Hatutafanya mkutano leo kwa sababu tena watasema ni mweka ni mwenye mkutano. Ninamuomba tu hivi. Nyinyi shikilieni amani. Kitu yenye nafanya kaluala pigwe wesikia mwana msali. It is because the Arab governor. Kitu ya pili yenye nafanya ni pigwe. Ni kwa sababu hawakujua nitageuza Waluya. Nimegeuza Waluya wote, wanasema kura ya 2022 president atakuwa Dr. William Samoei Ruto. Thank you.